wili wanaatende iveni tulitaka watoto lakini watoto wajamacha kusana macha kusana ane mimi mmo na Oni, mtu asisome nyuma yako. Sawa. Arima. Luka, we made a match. We made a registration. We are engaging us. I am going to register. Ah, so we are going to register. We are going to register. Gozmis ya chakula nimeshughulika na mambo na supu sasa ndio baadaye nianze na omena baadaye umeona nikidisha supu nimedisha supu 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 time is chaona hapa kitu ugali ugali imeenda wapi sasa umekuwa bingwa tukutafutie mpinzani upi siku gani tena mpinzani mwenye nilikuwa ninataka ku
kupingana na yeye sijamuona. Kwa sababu amempigia simu hajaonekana. Na ni yeye ndiye atakuwa next kugombea na mimi. Exactly. Tuone na yeye, mimi na yeye watuweke pamoja don nani mwenye atashinda. Huyu wa leo amejaribu. Amejaribu kozi. Unajua kale nyama amekula. Yenga. Hata wewe hauwezi kukula.